Katika maisha yangu ninachokuogopa ni kuna ugonjwa moja ambao unaitwa ni review, yaani virusi vya ukimwi. Mume wangu mimi amefariki akiwa ameniacha na miaka minne. Nimeishi na mama hadi nimefika darasa la tano na miaka 11. Ndiye mama akafariki. Nikabaki na mandugu. Mambo yote yakawa nisaidia tu mandugu. Hii ni nyumba ambayo tunaishi. Karibuni nyumbani. Hiki ni chumba cha mandugu. Chumba changu ndio hiki. Na nalala hapa. Kitu cha muhimu katika maisha. Chakwanza elimu. Nataka nipate elimu ili niweze kujikomboa katika maisha au kumudu. Ilibidi nisome kwa bidii ili nitafute maisha mazuri ya katika shule ya sekondari na majani ya kutwa. Natumia nikiondoka hapa natumia muda wa saa nzima. Alifika shuleni. Kwa shuleni napenda masomo ya geography, Kiswahili na English. Ninapenda sana somo la English kwa sababu nataka niwasiliane na watu nchi za nje ili nipate kuelewa zaidi. Nimeanza shule. Napenda niwe askari magereza. Niende shule cha askari magereza. Ili niwe askari magereza. Nizime pango. Mala babangu alikuwa askari magereza na tukani vile pango. Baadaye nikitarajia niki Mungu akinijalia nitapata watoto. Niyo na watoto watatu. Wawili wa kike, mmoja wa kiume. Nikipata watoto baadaye ili wawe na maisha mazuri. Na hivyo niwe na elimu ya kutosha ili niweze kujikomboa kimaisha mimi na wanangu baadaye ili nizidi kuwapeleka juu wanangu kama kielimu. Lakini ninachokichukia yani nakisinitokee kabisa katika maisha. Kwani kama nisingetumia kodo ningepata mimba. Ningepata magonjwa ya zinaa, kwa mfano kaswende, kisonono, hata ukimwi ningepata, na nisingetimiza ndoto yangu niliyojiwekea. Heti mnadai unilinde na mimi nitakulinda. Ay, I'm so sorry, I'm so sorry.